Karibu mtazamaji, tundamani hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Viongozi wa upinzani pamoja na wafanyabiashara wanazidi kuishtumu serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuendeleza shughuli za ubomozi wa maduka na viwanda kwa madai ya kujengwa kinyume na sheria za ujenzi katika miji. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa DAP Eugene Wamalwa wanadai ubomozi unaoendelea umeletea wafanyabiashara wengi hasara na hivyo kuitaka serikali kutafuta njia mbadala ya upanuzi wa mji huo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo. Ubomozi wa nyumba na maduka ya biashara unaoendelea mjini Bungoma umekashifiwa na viongozi wa upinzani nchini wakiongozwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, ambaye amesema atachukua mkondo wa kwenda kotini ili kuwasilisha malalamishi kutoka kwa wafanyabiashara wanaoendelea kukadiria hasara kutokana na ubomozi huo. Mapema hii leo vijana kadhaa kutoka katika soko maarufu la Chepkube mjini Bungoma waliandaa maandamano kulalamikia ubomozi unaoendelea eneo hilo. Maandamano hayo yaliendeshwa kwa muda mfupi baada ya kutibuliwa na maafisa usalama waliokuwa wakishika doria eneo hilo. Vile tunaonelea ni kwamba kuna viongozi ambao pia wanatumia raia kufanya kitendo kama hicho. Wewe sisi tunaana na we are not part of it. So kama unatumia raia kufanya maandamano kama haya, na sisi Chepkube hapa ni watu wa amani. Hata rais amekuja juzi akawaacha pesa, soko inajengwa pamoja na uongozi ya gavana wetu wa Kamuti. Na aliyekuwa mbunge wa eneo la Kandui Wafula wa Munyinyi ameishtumu serikali kuu na ile ya kitaifa kwa madai ya kushirikiana na ile ya kaunti ya Bungoma kuendesha ubomozi katika mji huo. Wamunyinyi ametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuendesha shughuli ya upanuzi wa mji wa Bungoma bila kuathiri biashara eneo hilo. Kwanza kabisa, kama jamii ya Bungoma tumeshtuka sana kuona kitendo cha kinyama. Ile kinyama imefanyika hapa kuangusha mali ya watu, wamevunja maduka. Ukiangalia hiyo sauti unasikia hiyo ni maduka inavunjwa ya wananchi hapa Bungoma. Ni kitendo ambayo inaumiza na inaadhiri vibaya wafanyabiashara katika mji wa Bungoma. Inaua uchumi wetu, inamaliza maisha ya watu. Watu wamenunua license mwanzo wa mwaka wamepewa license. Watu wameinvest katika biashara yao mwanzo wa mwaka. Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli akiandamana na viongozi wa makanisa katika eneo hilo amesema ataandaa mazungumzo baina ya wafanyabiashara na viongozi wa kaunti kutafuta mwafaka na mwelekeo wa jinsi ubomozi huo utaendelea. Wafula amesema siasa hazifai kuwekwa katika harakati za kutafuta maendeleo. Ubomozi wa mji wa Bungoma, maeneo ya kazi ya wanabiashara hapa Bungoma, na wamejieleza kinagaubaga kwamba wengine hawakupewa ilani ya kuhama, wengine hawakuelezwa ni sababu ipi inasababisha biashara zao kubomolewa, wengine hawajaijua ruwaza ama mikakati ya kaunti hususan maendeleo ya kaunti. Na haya yote vile vile yanatokana na maeneo ya ibada Wakristo kwa Islamu, maeneo yao kubomolewa pasipo ilani, pasipo maelezo, na hivi kuweka mianya ya siasa isiyo na msingi wowote. Seneta huyu anasema viongozi hao watakutana siku ya Ijumaa wiki hii ili kutafuta mwelekeo na suluhu kwa wafanyabiashara wa kaunti ya Bungoma. Nimewaeleza kwamba mimi kama seneta nimejitokeza kuhakikisha kwamba tunaleta viongozi wote wahusika ili tuwasikize watu hawa, wanabiashara hawa, watu wa Bungoma, na tuweze kuzungumza kwa sauti moja yale ambayo tunataka yatekelezwe na yatekelezwe kivipi, kwa sababu hakuna mtu anapinga maendeleo. Felix Wanjala, mtazamo wa dira, runinga ya Tandao.